السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوم واتكفو دوون بمنيزمغو ikem juha wa nono ho hanza hahi rabbal alamin nyezimgu ya jaili ya ukahaini bahanu waluma na mkomori ike ngiharmo amani na usalama ruwalu hunu faransa ruwalu al exterior ruwalu harma zenzia za misafara wa juhanza wa rasuli hunu na nasilu hunu faransa nyezimgu ya toze taambu ya towe emashaka hauka wenji walu hunu faransa watabihao, wasufreo, waluharuma tambu, zefamiza haku waluiho komori, wafikire ukaya haini ulomanga uongenro, waluwa zaka unji wa haku, rija hunu, wenji gwa eberje wa ungwadungwao, walikumu samama na diya masur, wenji gwa eberje wa ungwadungwao, wenji gwa kodono wanyanya wa wadungu, wenji wa ukadono wazazaha wa watoa, zinji na zinji gazifanishi hao, Mnyezi Mungu ujorijailia alikewa na damu wahanzana na ubenzana na uhimiliana hanjema he kudratilahi ya Mnyezi Mungu. Alhamdulillah. He kudratilahi ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu na jailie haina mwanamshu hakutoza ya Mnyezi Mungu ya mbemwana. Mnyezi Mungu ya jailie haina mwanamme ya tsulo la Mnyezi Mungu ya mbemrumshe. Mnyezi Mungu ya jali haina mwanamshe ya tsulu la Mnyezi Mungu ya mbe mrume. Aliki wanadamu wa hanza na hako li. Lisike wanadamu wa uhimilia na ha roho bi. Wa alaikum salam mademoiselle. Wa alaikum salam Laetitia. Watukufu kartula ta wakati ya ukao siku wa leo nga mina ngozinji za ufanya. Duhenda direkta armaze suje. Wa Mnyezi Mungu ya jorja aliki wanadamu wa ubenzana na hanzana na uhimilia na hanjema. Hunu duniani aswaswa faransa van. Wa alaikumu salamu Farda Jamal. Hauka winji na winji wa juzi sao. Ze suje. Uwa komori. Waluharu matambu. Wasufreo. Na singa simanga. Uwa lo komori. Wafikiria ukahaini ya wasulimanga. Bale mapese di ya ronduwa munziani. Hawi hayena wasulimanga. Ye katabiha. Hunungabo wenji wa sufreo, nana wenji wa tabihao, nana wenji wa luharu matambu, ikawze suje zaleo. Merci beaucoup mama Nadia ma soeur. Wa alaikum salam na ilaha san. Sala wa tabihao. Rizone savanu, wanashu hatu wenji wa enshangaler. Nana anadamu wenji wa enshangaler. Batangabo anadamu hatabasa wa komori wenji wa hao. Gwalalao monziani, wenji wa hao. Gwalalao haruma park. Mnyezi Mungu ujorni kakati manjema. Na musomwe mawanza robbal alamin. Merci beaucoup manaiti. Harma mna mesajim titi. Ya fa ya kana 18 ans. Ya mbilo kana uzaya. Nema doktor. Ikao mnyezi mgu wafanye zahaye. Zesu jekao donlo nizo. He ya mando. Ya mwanamisho hatu. Ya kai huma yoti. Ika mwanamisho hatu haratrapewa. Hawahi hawahilwa ni avesi. Ishedisha kwa mtu angazija. Ya biwa mayoti. Hende mayoti yude sujia mwando. Hende mayoti. Hende ya fanye so. Hende hula. Ze ajali ziji lzojo mkinishiha. Hatombi ansente. Boom mwana mabudi. Hatombi ansente. Ye mhuwa heulo hunu faransa Marseille. Hampara. Banda hajua. Hamambia ekango fanyoze viziti. Na imana mshu hatu weka shidi urongoa. Hakaba atishua ni mna avese. Yeka shudurongo emakalima yowu ka madziro hotowa. Ye miyomwa ishenyu ha empe.
Nyezi mgu jo mvukisha. Ije manamshwa kuwola. Ika oblige. Walikum samfau amada. Imanyanya ulo unu hampara. Hambeshe ya zeani. Hambeshe ya ekarti dandite ya. Hambeshe ya lezina hamabia ukaya. Yekangondu wafanya ze viziti. Nanzihe lezina hanu yanzu ya indea. O yende afanya viziti. Hakaubala le. Imanyanya ulo unu faranta. Sekife mal sekuwa. Imana mshu atuwa wasu, hazaya. Imana hafanya katrumwa. Hafanya katrumwa. Hasi hula. Hedi hafanya emwa. Hedi harangema na wahema nyanya ula mbala ujahunu. Wakati kao. Ulade mzadze wahema na ula ulohula. Shange na wana febles. Harangema na ujahunu uraili. Yede mzadze wahema kirtas. Imana mshu atuwa wasu lihunu manga mzadze mana. Imanyanya hajaka tukiria emberje hamvuliza. Aba sarizambao, giharumwa mzadze, ulo beldome ya lwede inaye. Nyezi mungu garjo ujarumwe suje, kuma manada muyanzo letunda ya tuanza wa mlunda. Manyanyi ujo kange mwade, garjo ujarumwe suje iyo. Dezem suje, manyanyi msho hatu ya lola bo mizatsu. Gemziro aba sarizambao, kajaza ya raha. Biento gujuzaya. Emrumaha heha mto wa hondani, Garenda umiyoritza hemruhu nu yam eberge. Hamtuwa hondani. Bahari haono konversasyo ya 2020. Subhanallah. Hari haono konversasyo ya 2020. Yaboya yehasiyabo hamtuwa. Hondani. Ninjaka ujwa kabanu kana hawara. Yema namshwa tumparsa na vierge bo sinema. Gwonsi ukanya ngujuja ngujumparsa je. Ze kondisyon. Ou on a conversé sur 2020. Il y a eu 2020, c'est 2020 ans. Il y a un maire de Kadena. Hakana Hawara. Il y a déjà un jaron hombi. Il y a déjà un sorti par Kadena. Il y a un roi Kadawena. Il y a un roi Kadawena. Il y a un mita. Il y a un roi Gobali Boula. Il y a un roi qui est un roi vierge. Il y a un roi qui est un roi sorti. Nyezi muna rpone shari. Shahima vampiru wanzuwa tubi. Wanzuwa dundu wana shwa kune mtuanzari duma biyani. Garjo ujarmaze suje zumbilizo. Watu kufurari jajarmaze suje. Gamjombabi nabiyemi wana shwa hangu mtuwa uzaya. Haukabanu gabu mabelsori mafantom. Waringu wana shwa haku. Raham nyezi mgu watu wakusidia wana. Watungo wala siyami piki. Na wafedhehi ya ukaya kamtuzaya, kamnauzaya, gawe ya bunga we sterili na mlete sinema zahani. Dabani obomruma na mnyezi mgu. Mana yo unjia ha mnyezi mgu banda yo kusudia ye kun faya kun. Shaba anda mzaya, gani na wana. Gamkonsio haurede mabelsuru wahanyu, nai ya uduamba kwa tuzaya. Wope wiyoro hombi. Haukaba nuwa gojojwa uzaya. Uzaya andu yu waho. Gojojwa uzaya mana. Yaji yake andu yi. Yaki manede muapewu. Yaji ya hutowero honduniani. Ya utibeza msana firauna. Alafunyi mabelsu. Mkoja mokansi. Mofedehi. Uwanashu hawanashu ya mada nywato uzaya. Mrujwa uzaya mana. Haja mnyezi mgwa mtamani. Mimi nakantibanu. Mimi nakantibanu. Jokata nza maturamu wana ya waza ya waka maturamu waza wana wane pia. Hazama jumeli wafu. Hamezi sita. Wafanya simu wa dunia ni wafu. Nja waona. Hazama mwanamme. Mwanamme wafu. Yabaki turamu. Nyezi mgu hahantishi mzima. Shamba habari. Owaili wende majumeli wajuka wanasho hangu. Imaname mzima hende. Yabakindami. Sambia matura mukaya ye kati kusudi wakami wa haho. Kama kini. Izo namba oti doka mwara ukaya manangu kujuka ndanje. Ntia ndanje waka mnyezi mgu jabaru. Waeche do ni proteje. Yabodo umabia ninyu wanada mwikawo mzaya o. Mama hangu hazaya wane ewararu afu ya bakinda mi.
Leo mruwe tiji hatesh ya manamshe ya tuzaya. Haura haya tuhunda mana. Mkenti mduwa moke. Mkenti mduwa moke. Subhanallah. Zabani mruna rohombi. Ni wanawashi mzayao. La pipara nitongo makerespe. Wanawashi ikawa tuzaya. Wa alaikumu salamu mzee wangu mzee Shaban. Benga mabeni bwana shangu mtouzaya. Gamma vieni hadisi vite fait. Yamana mshakulo hunu Marseille. Ikawe jokil kaba salzamba wa hasasi komore. Yamana mshakulo elle avait 18 ans. Et ma doktoru wa faransa wa mambia ukaya kana uparo joranga grosa singi ya jiazaya. Et ma doktoru wa Marseille, 18 ans. Gujon swami historia hibada gamu yamba ukaka janaba niyambi. Ha deplase hende harenge wana hema nyanyahula. Banda haka na 20 ans au kaisa tomae. Ha jaha juwa mana mme ya zalwa hunu Marseille. Ha mambe mana mme ule banda ngo na anzo nga mina 20 ans. Wamba ngo na anzo unlole. Shanti na uzaya vomenu habeze kodi. E ma doktor wamba nti na uzaya. E mana mme namba ya pat susi. Kabati hata susi. Umumunga muhanzi. Ula halule mwana mshuhatu. Mnyezi mgu kun faya kun. Hafanye siril asrari yahe. Hakawone sema doktori walohu numanga. Ya ukaya ye mzima mtuku fundaye waeche. E mwana mshuhatu. Harenge grose si hazaya mna mwana mme. Ola mwana mme hamuranti hedeza he hamabia towe grosa siyo. Baye kontra hunambia ukaya kuna uzaya. Eba la ukanza unzishi haba angalia bahate madoktori ze angalia ze vizit nengu zontipi hunambia ukanzi na uzaya. Raidi tizaya gami mzino mhumido mnyezi mku. Ye mrumme hamabia ukaya towa towa sinu. Dizo mrumme hedeza he. Banda hafose mwana mshuatu ya towe grosa si. Na mangale upeo hamuranti hedeza he. Deja nga singando la fanye 20 ans, 21 ans. Ya hima na mshatu wa kajaru lolo, ha destabilize ha, ya esprit menye ha, kajaru la fikira u lolo, ha baki nge mtsumba hata wabasa. Nge mtsumba hata wabasa. Ya mrume hama beuka ya towa, ya mana mshaba ni towe, ya mtsumbi lwa kantina uparo uzaya. Mnyezi mgu hajani bema na wengu mdizwe mrume hama naendeza. Ya waga mazo mambia ni buwana shohangu. Na mkane twa maya. Na mkane twa maya ukaya nga mjo uzaya. Na mkane twa maya ukaya nga mjo uzaya. Mti hiseta maya nga mjo uzaya. Walikumu salamu hidaya. Walikumu salamu Muhammad mana. Haina mwana msheba mwana ukati fanya suje. Meme pat de mwa. Ya mwana msho hatu ya fanya. Ya enshi harmado la panda 17 ans. Ye famia hima na mshatudu wamba ukaya kuna uzadoni mana hatu kamu wabenze. Ya bonga joka waka masahiri. Dezole paske se mama Turam ki mapele. Mrengo ni mjibu mwabe kanga me andirekti. Alo mama. Ujua. Oni hamu ranguja na njawishi ya. Ok, en tout cas, je te fais gros bisous, gamin, en direct. Maman, gamin, en direct, m'da au canabarak. Bisous. Désolé, parce que la maman, tu l'as, mais bon, c'est normal, il n'y a rien que parce que quand tu joues, il est urgent. Oh, la maman, je suis à tout. Nyezi mrifanya suje, karja ani mempa do mwa, ya mwanamshi ya lolo yafanya 17 ans. Ye fami, ya hemrumme, walungu hamdestabilize, kuna uzaya, westerili, da si haunda we, karja uvanafasi, maha kume na mfukare ya nshidene mrumahe, nyezi mgu haja elia, ye 17 ans de mariage, hatombi enceinte. Wanashu hangu na mkane to maya. Nti hise to maya baga mjo uzaya. Mduna tida ta hisa to maya bu mwana shohangu.
Mwanamshi afanya 17 ya mariage dene mruma. Tizama banuka sina 2 mois. Ikao ani ye famia hima na mwanamme ukakuna uparuza ya dene mwana hatuna dia kaunike mwana hao makiltasi. Mwenyezi Mungu ajalie mwanamsho haku hatombi asante. Haruma mariage ya maha 10 na mfuka. Niditsi mwambia na hima na msha ikawe madoktora mwambia kuna uparo joza ya ngawe sterili. Kuna uzaya. Mnyezi mgu hamba mwana. Ola mrumeha mwambia ashe yoti kontra. Vala huna mbiaka kuna uzaya. Homba kuna uzaya. Gawe mziro towe grosses. Mwana msha ba mnyezi mgu naponesha rishaho. Aba salzamba uhazaya. Emwana hatimizi dan le 28 na ugwendo. Uya mwanga mwambia ni ke emwinyi esirin asrar. Mnyezi mgu waichesha tumwana damu. Buwana shuangu mto uzaya. Na mkane toa mabaga mjo uzaya. Na mamini mnyezi mguwa echebaga mjo uzaya. Mtihisi hata tomaya ya hewa naume mafantomu. Watongo ujilika ukawo vanuusu wanaume. Ridi waza ukaya wa hewa wanaume masteril. Nanani wanao asheikao mkansi juma ufeve. Wanasho hanyo wanasho mabeni hanyo watu uzaya. Mdu wa make dorespe. Gwajo uzaya, nana buwanasho hangu na mkwa hitu wanyanyu ya ukaya, ye mwenye utukufu mnyezi mngu, ye ukoja na mwana mnyezi mngu, shati manadamu. Ye ama kemru respeko mkwa, kutuzaya dojo kango jojo uzaya mnyezi mngu ya tamani mwana ya rengi mwana. Gojo uzaya mwana ya rendehe bandi ya rendehe katili waha. Gojo uzaya mwana ya rendehe krimineli ya ule hitu. Mnyezi mngu na ponesharu wanasho hangu, long vi avu, gamjo uzaya, hohanza hiroba la alamin. Mnyezi mungu na mtihise tomaya baga mjo uzaya. Nana nima mkunguni za wanawashe na mnatise sinema. Bayo upo mruma na mnyezi mungu. Wala mtihise tomaya ima kababu wanawashe. Wakanti juma ufeze wanawashe ya mandao. Na mwa inyori mabi alhamdulillahi ya hubada ujoniwa. Watukufu ngarandoro ma zesuje. Zesuje zangu zinzombili garanzo msaada. Wahaina mwanamshe. Ulobano na haina mwanamme ulidungo. Ze suje zombili juka uzababa. Raja njaruma ze suje du mwambia nyawukaya. Ye 17 ans de mariage ya mwanam shohatu. Ya kawje jato mba asenti. Uha wahi hahisa tomaya. Hefam ya hi mwanamme bade wa mdungu hashara. Ya palo ta. Gasina maha hafundi Jibril. Haparu harmeda ya rasaya hi gasina mwanam shohatu. Uha shidi hafanya 20 ans de plus. Kaja palo nga grosses. Hamiloka na uzaya. Hatombi asenti ya majumo. Ya wana mdele ukaya, mwana yobo mru mnyezi mngu. Mwana yobo mru mnyezi mngu. Ya wabu anashu hangu, garde le sanfwa. Gamjo uzaya, insha Allah. Yede duwa ni wamba hao. Haini tona mwana mnyezi mngu ya mbe. Haukatwa maya mru mwana. Nana nyimtise toma ya haukaya. Mrujua ya kekazaya hahundu wanadamu wa mwanzi za wa msitir. Garendao haruma ya suje ikawo ngarasina bezu ya msaada. Sandepane za suje zinzombili ruhundu wanadamu wanawashe. Wasaidi wanashwe wa iliwanu ikawo ngarujoja za suje za hao zombili. Ranguo na mbayen rahula. Wasaidi wa ekamu wa benze. Yesu jia mado mwana mshu haku ikawo ya kaiho mayoti. Ikawo mwana mshu haku woi halawa. Komori hende mayote hatretima wakati kao haparisa mnasinyali wa avese. E mnasinyali wa avese ya mparisa e mwanamshu hatu wa zingarwe makalima. E makalima ya ulawa sha yo unguha. E makalime kaja normal. Hawe hembabe miyomo. Hende mayote karna unjaruma detaizi nji haukangarjo ya ukaya e kama nada muhambiwa ajali haumbiwa. E mwanamshu hatu bada hende mayote haja hatombi ansente. Butira halula ukajalolo. Iho karna unjia. Hatombe ansente, bada tombe ansente, ye mwahe ngehunu Marseille. Ye mwahe ngehunu Marseille. Manamshe, de mwahe manamshe. Bada hajwa ukaya nge mziro, ika oblige ye mwahe, ya mbeshe ye, ya mambie manamshe ukaya, rengale zinalaha ngu mimi, e kango fanyo viziti, ye mwana doba liwanami, izo zofanishi hata hunu Marseille. Zofanishi hata hunu Marseille. Finalement, ola mwanamshe ola, ye mwanamshe olo mwade, ya parisi wanasinyi, ya avese, ya vuru ambami, ye makaulu, mnyezi mgu anza fanyeza hae, hamnika bahti kwa na ikusuda wanadamu wanjize bahti, shatile upandu wa he grosesi se akote, yija habalale dina la he mwanyanya, hende haka ufanya viziti, hele dina la he mwahe olo hunu Marseille. Yeje mwanamshi haja haka uzaya. Habalia le zina la hemu huwahe ikawo ulona makiltaso unu Marseille. Ola wakati yaze mwanafanya katrimwa. Ola mwahe halawahunu. Buje bo kanahila.
olamuwa he halawa hunu hasima yoti ili hende arenge ulamwana. Hende hafanya emu wa mayoti harenge ulamwana railiye mwanado ya mbali ya yeye kumkwede mzazahi mwana. Habale mwana hawasulu unufaransa wabiri mezi ya uwaze mwana safanya mwaha godu yafanya na mezi. Ola manam shohakru ya ratrape wana ila avese. Nyezi mgu hambulia daika la manadamu. Hamnika piezi dandite. Yemanyanya kaja participe. Kaja tuwa tahinru. Watinzwe bie. Habiri homa yote ya wasuli unu Faransa. Ho wasuli unu Faransa. Yemuhuahe hamambia ukaya katsumre seide. Yemanyanya haharaya ya mberge. Homme ebelja mabega muhotsi 3 jours du doublé yeba numrika wa ulomma de kawe mana ulona ye weye de yamzaya e kare den zia za adn yemzaza hendo yi yemanya nyoka tina mru yabidi ya mrenge ya ebelje tsotsinda we muwa he humto 3e jour hasbabu ya mnyezi mungu jabbar Mituram, chishiditi mbiha mbabahanu, haruma mzadze, mtukufu, ulo dainawe yabo ya mrenga. Imana mshohaku, ikawo, ulo, enjikapa. Ikarabage enjikapa, doka ya habatishuwa ni avese. Ema kalima ya hae, gamenye hao, yokatime mahurongoa. Hawe hembabi ye miomo. Tipare manyanya waiti mwabia ukaya eske nguhonsuka ya wewe manyanya. Wa mtonda ni uto mrega wa mberge. Gohonti kando yojuka mrega ya mberge. Ya manzi hamanda we manyanya. Na abu wado ulona ye mwana hae ulona ya. Anambia turamu. Kutujua ye problemu loni yoda mine manama. Ye problemu loni yoda wena mrika wabaiki haparo hurenda na hii. Shawande hurenge mwana. Hurekonese mwana hae. Haja hunu. Hajaka uja hunu Faransa. Huzijua kujatua hata thumuni wala ransana. Hawasuli hunu, olio ya umrenga, ukeda wenaye, mbulo mwade, ya tsohenda normal, ya tsohurungwa normal. Gomfutela pe mto obonze, wa ubinadamu, kazi jahu konser nebo tiramu. Ye problemu anu hamanda wanu, kazi javanu, wa uja wala umu, hayede hapara tiramu, ne mpartu kwa, vous êtes comment? Vous êtes comment, veut dire? Tsohurungwa zan privé, tsukakabo yeye kajajonga wala, Unifute la pe, yungyo sa ya mwana mshohak, ya jahunu Marseille, ya eberjo wane mwanyanya mzadzahaye, hunu flispiyat, ya mwanyanya mzadzahaye ya sabala, ya mto wa hondani, neda na tsaha mru, plas kafo, na mnike mru ya mgarde, ola mzadzahola, ya ishi ya burarongo wabano, rahunga wanada mwamsaidi ya nguwa, wamsaidi ya kushu za hemana, karne, ya mwana mwana mshoho hadungwa hatolondani ina mwana, Ne manyanya mzadzaho manamsho hao. Kujajwa wa mzasha solisya. Shami minahunda solisyo na hunda mruya mrenga. Na shemeza wake wanguwa msaidie. Mide na pwamwa. E mjombolosu wambe kasuchu oz. Dwe jira ankore emo. Ganjofanya live ni uvumbole zina la hao. Ni uvumbole mjuhanyu. Hakuma na damu wapeu. Olio ya wuna ukaya mnyezi muna ujazeri boturamu. We manamsho hangu ya towe mana hema nyanya hondani. Wa hunda mruya mrenga. Shakujajwa hunda le kilo. Kujahunda solisyo bo mjomba sinema. Sharungo jodo nataki. Yori ya mbabani luhundu namne mwana mshuatu alhamdulillah. Hahundu mzadze hamrenge. Woi ya basari zamba o. Ika unge mmade. Hawade wa avese wa mrema. Ye manyanya ulo hunu makse ya mberge 3 jours. Na wedi ya rekonese mwana hile zina la hai. Hatowe manyanya 3e jour. Hamnyezi mungu. Walikum islam shasha prod. Nyezi mgu hafanya zaha. Hawkaya ya tiram la. Mes soeur, je suis là. Ngami hai. Yeka njafa. Ngami vanu. Tina uparobula. Mwana mshe mkomori ya tabihe. Wala shababi mkomori ya tabihe. Si je suis toujours en vie. Jamais. C'est impossible. Ezura juhan zahinga. Deja, njajo paro josutene, na mbiye manamisha ende ya demande kesto za ADN wakatika wakatina kirtasi. Wala njajo paro jonjia na meukaya rende muhuwa honai.
Shadu ambie mwa hukaya wopewu yoro hombi ria mnyezi mungu utahenamna ya udojwa hukaya ulepare erweri bawa ide mzadze wahema na ikao ulonaye baike wanzi wanawe wewe wamrenga wanzi wanaye ze visit nezilongozo ntipia wede mzadze wama kirtasini ria mnyezi mungu pasko ufanya upewu esho na johanza hindi ni wanawashe hamadai. Je wanawashe wanji majahu numsufre au masufre mtabiha au matabiha rajuhanza msaanda e mwanamsho hatuwai ya saidu ambangu ya val ya saidu ambahingu yale haukaya hoi mwanamshi lomade ya lo très faible mnyezi ngwambule na mrume waziona maji ya mlole haukaya hajahu no haipande shatuka shahai hawaswili ya bunga joka ya bunge clandestin gede na mzadza hatu waruhu njema wani anje mashabu mzadze weke na utoshida. Ya utoshida mkipan 100%. Rujoba mnyezi mungu. Ruhunre wangu. Rekamba nruya hula. Merci beaucoup maso mama najia. Rekamba nruya hula. Rimsaidi mba nruya hula. Rekamba ngo ya uvaya. Nimlena mba iza magauni. Rimsaidi mba gauni ya vaya. Ika mapesa. Ya jujua uhula. Wanavanya. Ya hule wanahingu. Ya jihule mba iza zingu. Rujoba mnyezi mungu. Ruhunge wanadamu. Maisilamu, wanawashi na wanaume, risaidie mwanamshe woi, ikau heni ya jomona, shadezoleka mnao mwona, nchojo msikinia, haukaya vrema, mrungo nukaye manyanya weye kriminelle, sha mwanamshe hamandoi, weibidia hunga wanruwa msutene, wakeda wenae, ili raili insidehili ya kaya, sha haba hahunruwade, mwanadamu ya ujwa ukamnono, gamibanuga mrongo, nchujwa esandai, mimi chiram, haukaya, wenji wanade hama njikape, na buwa zalo kamili, hanywade za AVC. Je suis là, je parle, je sais pas quand ou à quelle heure. Nyezimga jo univura omhono ukejao. Hau yani wasemi omwe miomwe ichenyuhe. Hau yani fanyo zekao ya jokahanza. Hau kaye mhum nyezimgu. Rujohanza nyona shohak. Hau kare suje nure abili. Inusu jekao. Rujohanza ed. Ya haina manamisha ikao. Ujokaya izahungawe jokilizi mhundu. Haina manamisha ulona hikma ujokaya. Uwadeka ulaha. Uwadeka ulaha. Gami mnononga mjoka mmade. Gami mnononga mjojwa nivuruwa wa mdu. Gami mjojwa nivuruwa makalima. Gami mjojwa nivuruwa mwono. Gami mjojwa ukansar mashezirula. Yanjemaru ha imani. Risaidie manamshe woi. Nana zinji ya saidiwa. Womnyezi mga jojali ya mbuli ya maname. Ya jomu na kaya mlu mshe. Yesu itiaswe kaudu ya lonio. Insha Allahu. Ya vuke haukasa wa sulimanga. Yoambangu sozahe. Hajoru wana shonga. Ili ya lungeze swa, zembio zatu insha Allahu, ya hundre edmejikali, ili ya hundre namna, yende hata ya lufanya ze suweza hae. Mnyezi mungu narniki khatima jema, haina manada mulobanu, rekamba nruwa hula, rekamna mapesa, ya jojula mba nukaudu ya nzao, reka wanakushu, vanya ona bezo, reka slipu, gasina bezo, rekamba izango gasina bezo, ya haina manamshe ulobanu, na maname ulobanu, risaidie mwanamsho hakuoi haukaya ye manyanya haonesa roho bina upeo leo bona fanya live jom kinisha wahime ya mfami gandora mtsahe batula mutso la tu para en privé ni hurongoze unifute lape huono amatsimitsi mwanadamu wakati kao mitsi jan direct rahane japala iko tengwa jina bahunga solution Nikado jan directi, rahane japare kote opoze la honra solisyo. Tipare manyanya woi, na mangalero hombi, ya mzade hamadoi, ya lona wana, ya hundre mahaba na nyanzo na kuraj, ya mbiye manyanya yenda mwade mayoti, yenda hundwa ni ajali ya problemu ya grossesse, yenda ya nzihe mwana hele zina lahe, yenda ya renge mwana ya mzadze ya wasuili ya tso mwanto da honi. Subhanallah. Il y a deux moments où tu poses des questions. Et où nous zéro rosa, nous autres sont nés hang. Et ben nous zéro rosa, nous autres sont nés hang. Nous autres sont nés à Ouassaya. Gabouane de Malouna rosa chouma. Nézimouna pone chari. Yemanya n'y ont gonsuka y'a kakuja mrega ou jonanguanido. Nézimoua djaye au kangabouadzadzi waro honje marmotin. Gasna na chouha kouaro rosa.
warohonje marmotsi. Nyezimga jeli aturam, il est toujours vivant. Je suis là. Ngami van. Kabatsi manam shem komo jo tabiha. Ujo kanatambu jo ni para. Kaka ni zamba kaka nsa solution. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Nyezimu nanike khatima jema. Ni wana soha kumjua ya ukaya onela. Haini mru gena emesha ya hae. Gene nyumba ya hae. Me ya demoma manadamu ya ujua uvura mru. Ya ujua uvura ya makalima. Ya ujua uvura mhono. Ruhunre na mnari saidiye manam soha kuhoi. Hauka wengi hamadishe yatima. Hauka ya mbabae na mzazahe wafu. Ya we famide manyanya woi na tui haja hamvuriza. Aba sarzambao hamtoa hodahoni. Ruhunru mzazi. Rimnike mzadze uo, shai mzadze uka na ushida kingie pia. C'est la vérité, wakati la johunga mru, mshidi msaidi ya mbangu uo, za uvaya, msaidi ya wanavanya, msaidi ya baiza sleep, msaidi ya de truc, wanarongwa wenji, msaidi ya mapesa tusa, nyezi mgu kujombari kishani, haukanga sihunu wenji wa tabi hao, wanademu wenji wa luharu matambu, gasihunu manga, waloko mwenu kwa baba nungari yanshio, oparaji, wenji wa lalamo nziani, rizamba rizirongo waruwa wanilia, wenji wa kaularuma mapubeli, rizamba rizirongo waruwa wanilia, wenji wa kausufre mwenziani, wenji wa kaudungwa masihu, mimi churamu rende zembio rifanya tuputata wa hunu babahanu. Walala, jawanasho hangu wenji kau warengwa, wavulizi wanezefami wa watowa, haswa, Hamyezi mungu rundu bahanwa ebergewa Kabati mdu jojwa kabala mwana msheka adando vumwe Wotura mwenyentulenda ya mwenga Saint-Charles Haukangu mwono video naifanya Neda narega mwana mshuatu Saint-Charles Nja mweza za suraya Hatati mwasulisha harumadaho Harangwani mwana mshuatu Yakade nae hata basaha sahalolo Hahunumrume hamlola Hata mrume ya mlola kajajua ya ukaya Uladi mwana mshetula mwenda ya kaumrega Saint-Charles Ya mbeva hanu yende ya enshi Zoba korohoni hangu na mnyezi mungu On a vu un compte fantôme. On a vu un abonné qui a commenté de bizarre. Va te soigner. Va brosser d'abord. Va brosser et puis tu vas venir. Nyezim gounarnike khatimanjima. Nyezim garnike moussoumema. Mone sezer rouzahan yon solidarité. Wahan yon soso dan yon anawashe. Mdo djwa yon kayem falouti den fama oudou. Wohimilia manyan yon tabiho. Maudu mnyezi mungu kwa hundwa ni zahahu. Uju upuli ya malaika. Mwanamsho hatu. Kama kini ba jesu ila. Oni ila. Nyezi mungu ujo uhifadhi. Ujo hundra ye manga juwa yunra. Ujo le manga kena uhula. Garjo le manga kena ulila. E mwanyanyuho. Ya regrete izwe kaudu ya fanya. E la pa honte de garde ton enfant. Na waha utondani gena rohombi. Nyezi mungu na nike khiri na baraka, na mvu na suha, hohan zahi rabba la alamin. Wanasho hangu, mtikani hata susi, sauf si jye me pramo nam, me deke jesu la, deke jesu la, na mdo jwa ya ukaya, sina ujwa uranti mwana mshem kumori ya tabie, hau ya sufri, meme si jye palo nchida, cha deke jye par, yora tujur dizeksyon. Dès que je parle, il y aura deux mamans qui sont toujours là. Dès que je parle, il y aura deux mecs qui sont toujours là. Dès que je parle, gabo komo rwalinda utura muyarongo wafanye. Nyezi mungu jainlia hon hanze rabba alamin. Yone da mikao mwishie za hongre mwana mshewoi. Muhime ya 100%. Rim saidiye. Rim suive. Nyezi mungu jainlia hongre edu medikali ya hae. Ya dunge ze soin. Ya hongre massage en 100%. Ya hongre unono wa hae. Ye mana hae gujomre jayi. Hauka weide mana hende damu ya hae. Ye manyanya ya dojo kaya harendena. Ye mana damu wapeo. Rido jwa kari jamanga. Na rikuwa na damu hanzana. Na ubenzana. Rikuwa na damu wapeo. Wa uhimilia na hashari. Ba unti mada na kawabidi jerdo menyana, hauka waupewu. Ketina fami, ketina mwenyanyamru, ketina shamtuwe miliana hashari, hasibabu faransa mafiti. Huonuka kana ushida husaidi ya mbese, huonuka ya katushi de sante ketinjema, gononzula humato da honi. Walekum salam janine rayane. C'est ça. Nwambi wa nyuwana shohangu. Nana nyuwana ume.
nuanza imani yemfalo si demfamaudo gaona zemvuza hao gobalo puseti gaona zemvuza hao gozungulio gondo twarabuni gondo harmaze nyikumbi gondo mala nonsi pia sha wakati kwa Mwenyezi Mungu ujofanyeza haa wao jua uzalwa mnono na mvuu hushidi ufanya maisha menji na mahami nji Mwenyezi Mungu haurejeza harmashezulu la bumanadamu izo de za Mungu mwana mshatu woyi ikaonsile liyakaya kajajo kahende mayoti shahende mayoti hasibabu sinyi za avese za mrema tsoi hawasuhiru wasuli faransa gharu matambu na mashaka gweshde na mzadze jomba Mwenyezi Mungu ruhundu wanadamu waruhon jema na imani rimsaidie yoluna mbanguo ya msaidie yoluna mbaiza slip, ya mnike yoluna wanavanya, ya mnike yoluna shahula, ya rimsaidie rifanye namna temwana mshatu woy mahala nikaudu yali odene mzadze woy ya jisante vrema anika ya kitrankil nyezi mgu ya mbule na zinrojina baanda gamjo ujohanyo tipia rimsaidie ukaya ndizo, ikak eredu hanzar baize hanyo son tipia wanji na wanji kwa jofa hakrizi harmwenti inu na sike tubidi rifi hakrizi il faut qu'on parle pour qu'on trouve des solutions inshallah je compte sur vous wana shohak je compte sur vous ni wadzadza hatu nana ni mazababi risaidi wana shohak waka wanji na wanji harmwenti inu kwa harma tambu wa sufreo woi deja gi harma problem alhamdulillah rehungumru hamrenge nga shukra uze juu deze hamzadze woi sha hoshinda re-renforce hati manam shohak laji ya tzitso fahamu hao wade ya lonuo humtimizi do humsaidia mbangu ya hula rimsaidie mbangu ya vae rimsaidie hervania rimsaidie nguo ya vae rimsaidie nana mapesa eka ya hundra insha Allah Mwenyezi Mungu ya mbarikishe ya mnike ronko adojo ukaya Mwenyezi Mungu jorejeze haki yae nane mwanaha hengu jomrejei na wadoju wawe manyanya kanga ranzojo sinari uponsuive shasepa uihoti dorilio ishuranza ude amani bo Mwenyezi Mungu jorejele haledara eka mungu wabenze kwa nade muhanza na hundunani insha Allah. Deuxième sujet. Karnaomba ni nafasi nywana umemlo hunumanga. Mjini kao degrade. Zanza mlodua na shwaku na hii. Za waprofitera ili nye mjua ukaya mrumshe ye sensible. Karijambo anashu hatu wati wapewu. Karijamba mrumshe kajahia na makri. Kajaba mrumshe kajahia na nongoza upewu. Kajaba mrumshe katabisha mrumme. Karzijua o. Kamrumshe ureda mrummembi. Ya gate 100%. Walekum sa mon frère Montrof. Watukufu mwanam shaku woy. Halolobo mwizotsumu. Halolobo mwizotsumu. Ikonga joka zindola za hetsumu. Zinu hama ndola fantoma. Zindola za uka wenji. Beseba nuo hanza haina usikuende Burundi. Na inu Burundi. Tsona mradisha Burundi ya 1 minute na 2 minute. Watuwa ushinda wafanya hata wanasho hatu wajibiwa. Hawa jakuli. Hawa waparisa. Defriso vrema satisfe. Shado mwendo haina dakika. Wado hisabure. Wakenti juma ukufuru wanasho hatu na watsimbanai. Garongo zanyu wanao mihaswaswa di mwanamme woy. Mwanamso hatu ikaw halolo abo mwizotu. Emrumahe baada hamlola emwanamsha jatombi ansenti. Baada hatombi ansenti. Ola mrumahe haja par sa conversation messenger ya a l'époque ya 2020. Ya 2020 yo yo luke mwanamsho hatu kawaja wasuli hunu Faransa. Ola mrumahe haja par sa conversation ya 2020. Hone conversation ha change ya disurongoze mwanamsho ula nai. Ikao nusia hanyu nyu wana ume wakomori. Mdiwa zokai haini wakati mrumshi ya loa ansente. Olangi harma mwondi nwa jina. Giharma mwondi destrese. Giharma mwondi ikao ya anyafikirambi. Giharma mwondi ya ukaenga mjuka uvuka. Olio ya wasulaje. Olio ya wasutene. Olio ya wanzaru wanzize. Yodu wakati mko wameta ngalera. Yodu wakati mko wasubise. Tu vas voir mon numéro, ma soeur Nasabia, Nasabia. Je vais donner le numéro après. Yolo wakati, mko wahimili ya hachari. Mwana msheka game zero, uladu wakati mru mshako kana fikirashiru na jana, ikawo mru kashidi uzi kontrole, na mru mewako li yosta hamili hazanzi. Hazihimili ya. Yije mwana mshuhatu wala mru mahae, ya mlo la bomuzatsumu, haono konversasyo ya 2020. Hone konversasyo ya 2020 hadisa mashaka.
Haminja kaujwa kauka usorte. Iba nwedebe bojinru. Yungu watsuka ya manamshi wajawa mlole watsumunda na vierge. Kuja demande vierge. Kuja demande vierge. Nana vierge abasaro ipari sa se traite difficile. Yenu maternite mwede mazitsahi. Respect Valdo. Chaminja kaujwa kawanu kana hawara li nujinru. Gololo manam cheulona dans le 27 à 28 ans. Il y a déjà une différence. Humlo la osukwa la la dawena injia. Watina pitié. Injia. Heliabidi injia. Kujauna damuyola wa. Benda hujata huono conversation. Gwanzo duhabe ukaya njajua ukaya. Banu hukana hawara. Ebanu gabwa nadamu watuna hankili. Je transpire parce que Gassé Arma Wakati, Wajoko. Je transpire parce que Saya Angungyon Djema. Je transpire parce que je mange bien. Je transpire parce que j'ai la force. Je transpire parce que Zunguzangugizo léger. C'est ça. Si tu transpires pas, et Kakutsu transpire parce que Zunguzangugizo Zabwe. Et d'amouya hongyo, de se d'amouya, y'a pinezia kunguni. N'importe quoi. Gamanza ou beli transpire. Gamanza ou soumache transpire. Vraiment, y'a des hommes bizarres, hein? Gabouana d'amou cinéma. Pourquoi tu transpires? Est-ce que je suis un caillou? Est-ce que je suis un caillou? Je suis humain. J'ai de l'eau dans mon corps. Putain. Il y a des fantômes dans ce bas monde. Est-ce que je suis caillou? Moi, quand je transpire, parce que je suis humain, mon corps est léger. J'ai de l'eau dans mon corps. Au lieu de se concentrer ce qu'on dit, on trouve des calbosses de venir à lui. Il est comment? Il est ça, il est ça. Et moi, je suis en train de dire que je suis en train de faire une conversation. Il y a 2020. Na wahalole mwanamshe wa yetsumu ya vira. Hatuwe mwanamshe hondani. Hatuwe mwanamshe hondani. Bahari hamuru na conversation ya 2020. Kaja honga mahadisi ya 2021. Kaja honga mahadisi ya 2022. Kaja honga mahadisi ya 2023. Kaja honga mahadisi ya 2024. Il y a 2024, ça m'a dit ça 2020, à toi, madame Chirondani, à moi, bien, yaoukaya, tu peux sortir chez moi, parce que n'yaka ou djokaba nouka ou sortez. Y'a madame Chouatsumundana vierge, tu penses que vraiment, ou atsimouyaka ou fanya? Merci beaucoup, Sadi Amadi. N'yazimouna nikirati manje, ma badi souano ma koumanga souaï. N'yazimouna djanil kouanada mou massage. Hujarenguana shuaduluare de sac de frappe. Zoduluare de nai. Na watimizi. Na watsimbambi. Regarde le courage en Biaroha. Pourquoi t'as trouvé conversation 2024 Wanlola? Ou par sa conversation 2023 Watsuka Wanlola? Ou par sa conversation 2022? Chaque conversation 2020. Gojo Utoi Manam Shewei. Rondani. Na grossesse. Njakao Djokao Kao sorte. Hamaya bo hu demande vierge. Hawa usikuwa kaula la donaye. Huo no damu. Hawa hadaya. Shawa nukaya katsam vierge. Manam shendo abasa lona ulona 25 ans. Dezolo nyo anawashi. Manam shendo abasa lona yalona 25 ans. Nsufubu anawazalamu. Yamba gena vierge. Harma 100% yo 0,50%. C'est qui m'appelle? C'est ça le problème. Haruma 0,50%. Gojo onduwa. Utsahi.
usefiani na maluja geungunre mlango wa tsubula. Alafu mruhamadawe, chupaske se normal, utowe mwanamshe, uamlola, ya tsuparozaya, ulo ansente, ya bidia zaiti hale yavo, use yavo mtondani, bahari upasa konversasyo ya 2020, ikawo kujaka wa mjua. Ulobe mi njaka ujwa kaba nuhuparo sote, njaka ujwa kaba nuhuparo kana mwana mme, utowe mwana wa nruhodani edezahe, garenda umbiyo, aba sarizamba uya sezahe Marseille. Garenda umbiyo aba sarizambao. Imana mshuatuwa ya sezahe Marseille. Yabo deja nga minu wanada munjo wa para. Wajo urengi imana mshuatu. Wa mheberge inshallah. Antukange na grosesi ilo hajiu. Nyezi mgu nalike khatimanjima inshallah. Nyezi mgu nalike mso mama. Ika unga sena bezwe ya editena. Mwana mshi hamando ya ujo mrenga. Nyezi mgu jailie. Ya hundu wanako shuaho wana. Ya joka uzaya, ya hunre mbaizanguwe insha Allah, ya sutenewa, ya saidi wakamuwa benzi, haukaya je peux pas être là, nidwe isha mwanemshe mkumori hau ya nipare, ya hunruwa nitambu na mashaka, nijeni bayi hanyo hangu, wakatikao je menom, ou vous menome, que je suis l'avocat des femmes. Même si les femmes, eka ufanya mafiti, mi wambi ya je laisse pas. Cha s'il vous plaît, na risaidi wana shwatwa helin baga wana shwenji, wanshwe dan la misère, waruda wana wanaume, ikao nyu hatsukaya evanu manamshi atolo andani, ye ukasa wana manami ale atolo andani, leoka mimiti lungwa masihu, gamonziani kena ukasa ukani sina ujua uviolewa, sina ujua uviolewa mituramu, celui qui va me rattraper de orani viole, lodu mengujorengadu mehamadaye, Shama namshe, wo fragile, gunju jorendo anayi, hato we mrumshahe, homsiruni, nabariji, ya mto manamshe wa yulo mziro, bahari haono konversa swa 2020, leobo na janarongo wa gojo hundambe guanju ya msahe ya mfari ya mrejeze, se sa le problem, gamjo hundra nao nede muhammeda wan, mwono juzi, komornoz, wafanya mesaji ya manamshe, ya tulongo dani, MC Mogo ha ya kaurongowa. Ye mwanamshi ya para. Ha dezole harizie direkti. Demru mwaname yanzo jian lole. Hanambia ngujo ya nrekipere babo. Bada hantonda ni uzie. Bangujo ya nrekipere. Shazie direkti. Subhanallah. Ya Latif. Nyezi mgu namnike khatima njema. Nyezi mgari nike misomema. Riki wanada maudujoka ya mrumshi wa mlole ibidi umbame umanze. Mrumshi wa mlole ya hunike zungu za ibidi wonaka inu dhahabu. Inu feather. Me vujue avec le sentiment de neseur. Gamsongo ujuo sumu anasho hatu. Gamsongo waringa mwanada nina umfanya masi dejue. Wanasho hatu se sumpa dejue. Se dezuma. Se no mama. Se neseur. Unu peu, yoni manana mwambia ni bwana wache, s'il vous plaît, avant d'aller tomber dans le piège, na mdoto ndwana ome wa mlola oni. Na juziba nusikari mwamna mbalibale, da minana shohangu. Nono mwana mme kuna ujua, na hulo le rangu, nge wakato ujue helia. Nga silipuha mwamna nati mtiti komori. Gana mwule na osote pia. Gojo shida uransenye, ujiransenye. Eske tulamua parolola. Etu la muhaparuzaya. Yo angalo wana. Yo utundo wana. Ashe wakado angale wana. Dahin timre inge. Deheli izu ya renda ola. Gujo nireda zomi. Sesa. Izu ya renda ola. Gujo nireda zomi mi. Yabobo anasho hangu. Eseye de cherche. Ripu harmanti. Kadja pu harmanti kawo. Gasina milio e de milion za wanadam. Giri pu harmanti nati mtiti. Yohamba komori. Les îles de la lune. Ils ont ni fanya wanu pia mwa jojo liyangu. Na mdo tundu wana ume wanu. Bakabati namna. Ujo tunda maname ya njoja hulole. Kakujika we mrukatha. Chahashe. Ntina ushida ni mjue. Yabwe bidi ya nilole rangu. Ujo hulole ya jiabwe ya reme. Hodi ngoni. Yariyambe ya hudemando uso. Ya uleme usoni. Ya hudemando di ngoni. Wabe kazilendo yabe. Ruhan wenza. Haka yovisi. Ujoja ya hulole. Il a demandé au Sony. On boulie, il y a normal, il y a route principale,
ya demande ni kodi ngoni boshele uharaye dégage na baleka hutundu hujomla ka ulana felimbi olesha hayanza wana washe hodi ngoni olaye mchamfu ole kangala mana haukaya kwa hiya ritmu za wanaume wa helilo alafu bwana shangu na mdo tundu wanaume muarenga o na mdo tunda wanwa umewanzua mloleni msudo warenga motani kahi mwajamu la dada nina o uhundo gurofle haku udwambe ukaya hai baminja ka ujaka wa yura mafiro haku guntukio mtunde zero ngozo nsipia na ingaru hambia obo cinema ngaru hambia obo cinema emwana mshu haku kana ureje shemwana hahu mdeklare sisa le problema banuwa nungwa chungungwa na shu haku wajaza zembeldi tina wake kwa deklaro wana huto wema na mshu waina grossesse ya sababu conversation phantom ya 2020 ilo date ya bila date wakati na upara unabia botura mitidaba. Mwanamse wei haka usote. Iba nubo cinema. Mwanamse ulona 28 ans. Wajawa mlona juzi. Gwantzukaka jaka usote. Gwantzukaka jaka usote. Iba nunga simaka. Kari simaka na madina. Nyezi muna kponeshari. Yode manajwa udemandika s'il vous plaît. Les deux sujets qu'on a parlé. Karanza umru, le plus vite possible, baike nga mjom pari sa mprive, ya nge mwana mshu hatu wei ya ukaya, nga mwanzo ni prepare biye, ya la wei hu Bretagne ya liyo, ya jehu nu Marseille, ni tahim zadzi ya mrenga kedina inge mziro, ngujuza ya biento insha Allah. Nyezi mwujo maswilisha. Karanza umru, wajum saidia, nguo, shahula, umale ni kawdi ya juka mwenda, ya shinde, ya jisante vrema, tranquila, atajuka uzaya, ya hundu mba izanguo, ya hundu mba inruyale, ya hundu detruki d'une femme, nana mapesa kayabuha, ya nikuwa kanina arjando posh, ili ya tsi, so fa hahamu. Yode namna nanzo, ripase, kona pasu le message, porke toutu le femme sage, sache ke, ya mfaloti de mfama ulu. Lakza hao edji, ya nimero, 07 48 45 19 33. Abongabo deja wa sawabua wabua z'esprit walinda we numero ya hemzade n'importe quoi na mwende mwanwe fungu saf e kai pasa mbezem rege numero mfanyi jondondo jina ili mwende mapare jem jomba mzuani bana tsuo yani kwa numero ramnike numero ya mwanamsho hatu ya kanatambu ha botura ye pièce d'identité ya henry Simnika. Ah, abonga mtu no mapesa. Ye numero ya hai. Rimnika. Haparola mzadi. Ah, turamuha nike numero ya hao. Yabo, olewa. Yabo kari nuhurengi ebiye. Ye mru ulo dan le bezo. Ulo na mana utabi ho usufre. Ra demande edi ya saidiwa. Wajawa mbaru hunike le zina mtu no mapesa. Ra hunika le zina. Ra hunika le numero. Odeya mtule mapesa shangu mparo. Sava, aturamu hanike ile zina laho webidi nukule mapesa. Amnane nimeroshe ya jokanjema. Likati urengebye ujahumu. Je afanyibu sinima. N'importe kwa. Ba hiyo na mwanamshi haribesha ze konversa sozo tse pia. Hauke live ufanyo armwe paja komor komor naozi. Hawa banungo fikiru kamju kaunika mapesa buri. Vanubidi uje hunu. Gamju nangalo teli. Baike ujoba le mwana. Ninje ni huone. Gamju ufanya zinji. Izo ngabo dezom pervera. Wana umema pervera. Wajihanti ke bazia hawa wadola uza.
07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Nous n'avons pas l'avance. Henu wanzu ya saidi mwana mshoko wa kama yoti. Ulo mwade. Yalona ze senye za he AVC. Ye mwanahe yalone mwahe. Arjomba mnyezi mungu wali parele msaidi. Heni mungu. Ulo na mwana wa imani. Ya kaudil saidi mwana mshoko wa hii. Loto renge bie yomi nga mjo renge ya pa de susi. Ya seza he hunu. Rumungu mru ya mrenge. Mnyezi mungu ajale insha Allah. Rumungu mbahinru. Ya johula. Umale na johujilia. Mbangu ya vae. Ya hundu mbatra. Ani. Ya hundre, ya jisante vrema tranquil, nyezi mwa mrenge zeroho, hata ya zae, ya vuke daine mwana insha Allah. 07, 48, 45, 19, 33. 07, 48, 45, 19, 33. Wana shohangu, nyezi mwa na mhifadhini, nyezi mwa ya mnikani biswara, nyezi mwa mrenge zeni zeroho, Mdo juwa onrome kado wa mlola honi. Mdo natinongye mrome fantôme. Ha mrome shetani. Ujoka je prends ce mec. Parce que je l'aime. Ou je sauve. Wakatika ou kwatina tamahaba. Che shaha wajwa la ouze. E shaha wajwa reme. Wamvurize nwende zao. Wamlende nimi. C'est pas comme ça qu'on a besoin. S'il vous plaît. Respecte nos sorts. Wana shohangu. Le jokai eske wo yu anzu ya jaruloli. Iha parolola. Iha enshi jede ne mrum shaha. Yenge na wana. Ya utundo wana. Izo zonsi pia zitunde. Imana mshatu woy. Hakubali bana woy. Yebana ya jia mrenzi. Ya mtonda ni. Na ugrosesi. Bahari imana mshatu. Haka na konversasyo. Haka na hawara 2020. Ye mru wa mju wa 2024. Wa mlu la 2024. Kabo deja mru wa parao. Zindu zona haba. Je donne le numéro. Il y a des gens qui appellent. Pourquoi vous appelez à vrai dire? Pourquoi vous appelez à vrai dire? Si moi bien ni n'ai coupé live, ni n'ai pas rendu au Canada. N'yezi mouna nike, mvuna si wana shohatu. Riki wanada mwa uhimiliana hanje mabwana shohangu. Riki wanada mwakozizana buwana shohangu. Mke masoni deri mjue shekaudu manzao s'il vous plaît. Mtitona mru habalambi yu habalai yu haja. Kwa na mjivizani mjibi wo wa dakika mwinji. Wa 30 minuti wa 40 minuti wa honda Burundi. Itomba ukaya ya mrume ya ontabisha. Sheka ngodo Burundi mushinda tujakwile. Shahate mbabi yu kwa shindi. Watso hisa wa hausi waka uhabavuni. Watso timizi wa mzimbiani. Bande watimizi wajibiwa. Emna majiha lawa. Kamtuhunra. Satisfaction. Kamtuhunra. Jaculation normal. Gampari sa otambu. Zamremo. Wajabo tena. Wamrani mahiyo. Wamtabishani. Wamtuani mwendani. Ya latif. Alafungo johunre maname utabisho mlumshe. Ulade mlumme fenya. Gujo kana bezwe yende mwikanda juu. Shoo heda ngujo hiswa katula uyo. Ya jizimbi se ya juu. Yali wazeka wale mwana mshola ngena bezwe. Ezungu zahi zilawe maji. Gena bezwe ezungu zahi zisante. Gena bezwe ya sisimui. Gena bezwe ya jisante vrema. Ani. Alafu wadu wana umimamesha. Ni wako uhisa haraka. Watimizi haraka. Mrumshe, gundo kufuru, na tambu, na mashaka, na balata satisfaction, katui paris, jaculation, katui paris, alafu kamtina ta le cul de satisfait ne soir, mkati mdua simbua, kamtu warongo zanro, gamuare donai, mwatsimbi ambi, na wukamtina hatambe zanvu za dakika, zahamba, ha, emrumangi onre danai, ya unitabisha, sha alhamdulillah, Burundi, mwushinda tikinai, Wanasho hangu, narihimi hakonyo nzima, misaidilane, muhimiliane, risaidie mwana mshawoi, rihimilie mwana mshawoi, wanawashu wanuwaili, hawasaidia, daike nga wanambanguo, kutsina mapesa, kutsina mbahindu ya umnika, nga wanambanguo msaidia, antukati slipu, slipu kena ukili mrava ya slipu, ya mengu toyani kemru, yukaru na ulinga, dezole.
Merci beaucoup Ali Fundi Amnia. Désolé. Magauni Nguo Gadjourenga. Inch'Allah, Shahula. Gadjourenga. Kamwa Benze, Mapesa. Gadjourenga. Inch'Allah. Chanwazahusus Lipo. Désolé. Yomruna Tsevehe Bakarna Urenga. Wale wabadi kazanyo menik zonetike. Nyezi muna rjandar nikihir na baraka. Nywana shuangu ikaw de mdobano. Mkani roho na imani. Muhimiliani hanjema. Mdujoka je suis là pour vous. Je peux pas laisser une femme comorienne. Ya inshihar matambu dès que je suis là. Na nyinga mjoka ya heni zurambao. Yesitara ya ukaya. Ukaya palo mumako mva les afiche la. C'est impossible. Gardjojo alwa fisher wa vumbuwe, rutozen mero zahao, shanga wajoka na roho njema. Hamnyezi Mungu, nga wajuenda wandu watunde. We mumdahu, nga wajuenda wanzundu watunde. Mrongo za mremo, mrongo za dragi, haukai zozo ntipia. Rizi parisa ya wanashe wanji, rani kawandu kofiansu wa wapare, karna wapadu tozen mero zahao, mnyezi Mungu narniki khatima njema, ya vukishu anasho hatu, vule zon fantom, mdori ya mnyezi Mungu, 07, 48, 45, 19, 33. Et à vos gamins, bonjour. J'ai bien précisé, vous, les fantômes. Yetsi des numéros à Hoka, bon, gabon, et de moi, je vais aller dans Kauto, un amdiwaze. J'ai jamais parlé là de donner le numéro de la fille ou de la personne. Un babion amdiwaze. Yemrunjo Kauto, un numéro, ya. Demrikan, je compare, ça rende l'amdiwaze, y'a diam hébergé. Wongyo obligatoire, yamdiw et suraya. Na abu hoto wani merodi kema na mshia tide timrengi hawasuli, timbalia huenda hoda honio. Si wadunga abu, désolé. Mnyezi Mungu na hifadhu anasho hatu, mnyezi Mungu asitulu anasho hatu. Eka sa titimizi, gani na drum nipare, eka titimizi TikTok, titimizi Facebook, mlipare, mungre namna, risaidu anasho wanu, ema na mshia jadu mizi wanema nyanya. Ya kama yoti ya haja ikawa manyanya wedi ya rengema na hema na msewoi. Ikawa gemade haukaya gena desin de paralis. Mnyezi Mungu ya mvukishe. Redi insha Allah. Hezi baka zangu na mkume. Ema na msewa hatu ikawa ngaranda mbiyo. Rifanya biya ya sezae hunu maksei. Ya jiangare mruhunu. Rihunda namna. Ya saidula insha Allah. Mbanguo. Shahula. Wanaswa. Yemana yoani hozaya. Ya jisante vrema normal. Hawkanga mjoka wumana mshalo. Yalo dan le pression. Wumana mshalo haruma problem mrulo mziro. Ya tula honda nine mrumme. Bari haono konversasyo ya 2020. Na wumru ya mlula 2024. Harika jaka ujoke mwana msha parukana hawara. N'importe kwa. Mwana msha mlula 2024. Walaleda wena ywa unaukaga jaka na vierge. Ya uka uhansoga jaka parosorte. Mnyezi muna rponeshari. Wanoka uka uparisa upasa konversasyo. Za 2024 mada humlolana doka bidi uhausiu shango jo uheye usumrende nai subhanallah nyezi muna nike khatima njema ya nike musomwema nywana umema fantom on peut pas vous laisser de faire du mal à nos soeurs wandu wana shohak wandu wazazahak wandu duwa ene katsinda u karjajo uja karjajo karjajo huja karjajo zaro mrugu jo ulole mrumshe umprofite zungo zaha wakati kange mziro go evite zipasu alimentaire ukwa go evite tujo deklarimane ukwa wado winji wanashu angu wakabidi mdo fikiri mdo panse ena kalme toa sino je vete bloke se en suje vrema sensible se en suje vrema se de fama ki son tren de soufrir ki son galer je l'gole pa si tu di en selmo kanji ho bloke kanji ho bloke. Moi, je suis déterminé s'il s'agit de mes soeurs comoriennes. Déjà, ça signalé, oh, regarde les gens mauvais. C'est déjà signalé sur TikTok. Il y a un petit page qui sont affichés là. Dans 5 minutes, ça va couper. Nyezi mujolni karati manjema. Nyezi mujali manam shoui. Ya kanaw subirif. Ya mrikaw di alo dena yabo. Inch'Allah. Ya mprotege. Ya manzi ya manzize. Ya manzize. Ya manzize, huhanzahe robbal alamin, hekudulatilahi ya mnyezi Mungu, ya mwana mshewoi, ya vuke do wasuli, ya hundra mrumi ya juu manza manzize, na weka makini, banga juu hundra mru, ya juu hundra ta deklari mwana hao, tenket pa, banga juu hundra mru ya deklari mwana hao, insha Allah, watukufu, mnyezi Mungu narijali hiru na baraka, na ununu na suya, likuwa na damu hanzana, likuwa na damu vinzana,
wanasho hatu walo angale na rumo tsinu, mnyezi mge wavokishe, mnyezi mge wajainliye, wake, ani watiji depanse a cause de nous le mec, parce que nous le mec comorien, vraiment la plupart de nous, c'est pas que à nous tous, on est des méchants, on n'a pas de cœur. Mbugulo lo mrumshe olia, ou respecte mrumshe la usi kumbizo onae, wambango manzo, wakatika onge mziru, wakabidi umanzo manzize, gardien de ma méchant, mnyezi mge naifadwa anasho hatu, ya protejo anasho hatu, wanasho wa iliwano mnyezi mge wavukishe, insha Allah, heko dilatulahi ya mnyezi mge, 07, 48, 45, 19, 33, 07, 48, 45, 19, 33, Subhanallah. Zero zahwa kumuri zirende. Zero zahwa kumuri zirende. Ketsina manyanyamru, ketsina fami, ketsina n'importe qui, mais on est vraiment des méchants. C'est comme ça. On est. Ani. N'y a pas de tabia. L'onio siwa kumori. Ou peune zero hombi. Zilo na zikabila zinwajina. Haouzianga mhabi obu manem mewewe. Wamanadamu wa peu, wa shetani, wa tihindu, sheka wamanadamu, joka wali wakaya waiba ni hema na mshaha. Joka wali wakaya nga wana mzazi ya huzai. Shango joutowe mrumshe, wa mlo lehesara shangu na mtun. Yalo mziro ya mwana waha, umtonda niba uhundu konversasyo ya 2020, na buhu mlo la 2024. Nyezi muna pwene sharisha haa. Hawkaya nyidi wangu ikawo, Nyezi mga mbehani hunu, mje mtange, ani mke parmi, ni wanadamu wajuko henda wavuze zenkuni za mga jahanama, hausubiso anasho hatu, nyezi mjwe ifadho anasho hatu, antuke live ungejo ujizima, dan 2 minuti, Facebook nga mjwe kupe, abasa, TikTok nga mjwe lini alume, live ya saya, ikanyu sayji kupe, paske dan 2 minuti sava kupe, nyezi mjwe lini kati manjema, na musumema, risali wanasho wano, rambanguo, rambakushu, Wingu joka uzaya, nana ola, vanya tout ça, on a besoin de tout ça. Risa doona shakun manada mujwe kao, ya kusudi walu na ronjema, ya mfale uti de mfama ulu. Wengi na wengi wa nshara maze tambu izo, jelkar juhanza, mrugwa manda zinu zizie, zi tambu zinu stikaye, risa doi miliana hachar, dojo kaya mrumshe bidi anziwa benzewa, shara jansi ya ukayo wana shohatu, ce sont des sacs de frappe, on peut jouer avec eux, de faire n'importe quoi, rido za ukaya rija, ngarjo ulawa, Wenji na wenji wakaba nukwa wati. Antuka long vi atwa mesor. Ikao gani an katastrofe aktuelma. Yatambu. Mnyezi mgujo mhifadwini. Je suis là. On est là pour vous. Je suis là pour vous. Ya pa le moment que je vais vous laisser. Gam aminu kaya. Rohamba. Rorongowa. Roluit. Mnyezi mgujo rukuside orijanlia. Wakumorua hima 100%. Ili hau proteje. Waluma delese nwarantziwa. Nous avons besoin des familles, nous avons besoin d'aïe, on est là, je suis là, on ne peut pas vous laisser, t'inquiète pas mes soeurs, dès qu'il y a Turam, il est là, il est vivant, il n'y a pas le moment qu'on va baisser le bras pour vous. Merci à vous, longue vie à toi ma soeur, t'inquiète pas, dans quelques jours, le Ramaoudou, Gojo Asulou, nous marcher, Inch'Allah, tant pas qu'à boum, longue vie à vous, Kikimaweni.